Jamii ya Wahindi ya Shree Swaminarayan wanaoishi mjini Mombasa walikusanyika kwenye hoteli moja hapo jana kwa sala maalum ya kudumisha amani wakati uchaguzi mkuu unapokaribia, sawia na kukomesha ajali barabarani ambazo zimelikumba taifa hili katika msimu huu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Sisilia wa Kesho ana taarifa hiyo kwa kina. Kupitia nyimbo, sala za desturi ya jamii ya Wahindi na hata tambiko, waathiriwa wa ajali za barabarani ambazo zimelikumba taifa kwa kipindi cha juma moja lililopita waliwekwa kwenye maombi. Kiongozi wa dini hiyo Achiria Shree Maharaji aliongoza sala hiyo iliyofanyika katika hoteli moja mjini Mombasa. Alitaja ajali ya Naivasha ambapo watu 41 walipoteza maisha yao baada ya lori aina ya kanta kulipuka kama jinamizi kwa taifa, na akaombea utakaso kwa taifa zima, huku akiwasihi wa Kenya kuendelea kuzikumbuka familia zilizoathirika. Basically comes here to the beautiful city of Mombasa and Kenya to pray, and this time round next year we have elections, so he's also praying for peace. Every year whenever Swami Baba comes he has to visit us. Uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka ujao unapokaribia, jamii hiyo vile vile lidai amani, huku ikiwataka wanasiasa kujiathari na matamshi ya chuki. Hali kadhalika, kiongozi huyo aliwataka washikadau husika kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki ili kuimarisha uchumi wa taifa. We happen to have Swami around and doing something like it was in the denominational prayers for the country. Sala aina hii hufanyika kila mwishoni mwa mwaka. Sisi leo Kesho KTN News.